Bana, mambo vipi mfuatiliaji ya Top Level TZ? Jukumu letu sisi ni moja tu, kukuletea wewe habari ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Tunakusogezea hapo hapo ulipo. Bana, leo nipo na manager manager Dingano Konde. Huyu ni manager wa Konde Gang. Bana, ana mambo mengi sana anataka waambie mashabiki wa Konde Gang. Bana, blaze inakuaje? Bana, fresh. Uko poa? Sana. Umetuandalia nini mashabiki wa Konde Gang? Kwa sababu umetuambia kuna vitu vya moto unavyo leo. Story nyingi. Story haziishi, unajua? Ndio. Yeah, kwa stories ziko nyingi, mambo yako mengi. Kwa tunamshukuru Mungu, kila kitu kinaenda poa. Ndio. Niambie. Mlituahidi mambo mengi sana. Mlituahidi album, mlituahidi kuna Grammy mtaileta. Na tunaona kuna some percentage hivi kama mnaelekea kufanikiwa. Yes. Nini hasa ambacho kimejificha zaidi pale Konde Gang? Hamna kilichojificha. Ni kazi tu. Ni kazi. Maono ya mbali, kufikia nini unafanya. Hivyo na mpaka hatua tulifikia mpaka sasa hivi tunamshukuru Mungu kwamba tunasogea mdogo mdogo. Hata kama isiwe leo basi kesho kushukuta mambo yatakuwa sawa. Ndio. Yes, kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hatua tulifikia. Bana, nasikia album ambayo inakuja ni balaa. Ya moto sana. Ni ya moto. Yaani ya moto kama unawaka hapo nyuma. Yaani moto fire yani. Kwa hiyo naamini kwamba nafikiria kwa sababu hata mara mwisho nafikiria kwamba nahisi baada ya uchaguzi tutaachia kitu, sawa? Kwa sababu kwa kelele za sasa hivi za uchaguzi, siasa na kila kitu, sidhani kama tutafauti kuitoa album sasa hivi. Okay. Yes, sidhani kwa sababu masikio mengi sasa hivi hapo kwa mambo ya uchaguzi, mambo hapa. Unajua zile. Kwa hiyo tumestop kidogo. Japo kama juzi kati hapo tulitoa kionjo fulani kwa bana album bado ipo. Kuna kipindi pia mlitangaza album lakini mkastop tena kumitoa. Yeah, of course. Sisi tunaenda na wenyewe wanasema kwamba tunaenda kwa misingi, sawa bana? Na hekima na heshima, sawa? Tulifikiria kwamba tuitoe album mapema. Lakini baadaye uongozi ukakaa kuna kutokana na ile sekeseke la uchaguzi, mambo ya siasa, mambo ya nini, sidhani kama itakuwa poa tukitoa album kwa sasa hivi. Maana sio. Kwa hiyo tuache kwanza ya time ya uchaguzi, baada ya hiyo wakishamaliza mambo ya uchaguzi, basi na sisi tutapata time yetu ya kutoa album. Bana, ni sawa poa. Hiyo unajua ukiwa na uongozi bora au ukiwa na management bora, si ndio bana? Basi kila kitu tutakifanya kwa kitakuwa bora. Sababu mimi naamini kama ingekuwa management ambayo haieleweki basi album ishatoka kwa Hulka. Unajua Hulka? Lakini mwisho wa siku walikaa chini wakaona kwa hii upepo huu sasa hivi tukisema tutoe album, si ndio? Sidhani kama itasogea. Kwa sababu vichwa vingi, masikio ya wengi ni uchaguzi, si ndio bana? Oktoba tunatiki na hivi. Na unaona kwenye uchaguzi kuna vitu vingi vinaibuka, propaganda za hapa na pale. Umeelewa sio? Kwa hiyo sidhani kama ingekuwa bora sana kutoa album kwa kipindi hicho. Album ijayo mna vitu gani vipi ambavyo mtatuletea? Bana, kwenye albamu ijayo japo kwamba kuna vitu vingi viko chini ya carpet na siwezi kuongea, lakini kuna vitu vingi ambavyo naamini kwamba mafans wataenjoy sana. Na ndio albamu ambayo itavunja rekodi kwenye albamu zake zote. Amejipanga vya kutosha. Kuna collabo za wasanii wakubwa wa kutosha, kuanzia Nigeria, Marekani, au sio bana, Jamaica, ushasoma, Uganda, sawa bana, tumeenda hadi Burundi. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tumechanganya. Ushasoma. Na naamini kabisa katika maswali ya mashabiki wengi kwamba bana mlituahidi kwamba kuna Bana Boy, sijui kuna wasanii kibao, akina Niki, akina nani, mbona kimya, stories zimekuwa hivi. Naamini mafans wasubiri. Hii album itakuja kuwapa majibu yao yote ambao walikuwa wanauliza maswali yao. Kwa hiyo nataka kutuambia kwamba hii album Harmonize ameenda international zaidi ukilinganisha na zile album zake ambazo alizitoa mwanzo. Yeah, of course. Huku tumeenda viral, tumeenda mbali sana, tumesogea mbali sana. Ndio maana nimekwambia kuna makolabo ambayo kuna wasanii wengi sana ambao nyinyi hamjawahi kuwasikia kwenye masikio yenu. Nasema sio? Na ni wasanii ambao ni wakubwa ambao hamwezi kuamini kama Harmonize amewaweka kwenye ile album. Kwa hiyo tutegemea vitu vingi. Na hisi Nigeria tupo, Marekani tupo, Jamaica tupo. Na Afrika Mashariki hivyo watakuwepo. Kwenye albamu ambayo itatutoa kimasomaso Konde Gang kutupeleka mbali. Yaani tunavyozungumzia Grammy, si ndio bana? Ndio inakuja yani ndio inakuja automatic kwenye hii albamu. Lakini kwa sasa hatuwezi kuzungumza vitu vingi na hatuwezi kutoa nyimbo nyingi, au sio bana? Kwa sababu gani? Hivi vitu viko chini ya carpet. Na siwezi kusema kuna nani japo kama mimi nawafahamu na nimeshasikiza nyimbo nyingi, lakini siwezi kuongea bana hapa kuna nani. No. Hayo mambo ya management. Nadhani muda ukifika kila kitu kitakuwa sawa. Tumeona jana Harmonize ameposti clip fulani ambayo imeandika Harmonize featuring Alikiba. Tutegemea Alikiba naye kuwepo kwenye album. Achana jana tu, sawa bana? Nakumbuka hapa juzi kati hapa kuna clip fulani vikakitoa mjomba Mchumari. Ndio. Umesikiliza kile clip?
Au umesikiza ile goma? Nimesikiliza. Umeelewa nini mle ndani? Yaani kipande kifupi tu ambacho yeye amekiimba pale ndani. Wewe umeelewa kitu gani? Kwa uelewa wangu kwa ile clip inavyo trend na watu walivyoipokea, watu wanasema kwamba Harmonize amejaribu kuwekeza kwenye muziki wake. Kwenye yale, yani mimi sizungumzii huko. Alichokiimba Harmonize kwa muda mfupi mle ndani umekielewa? Umesikiza ile clip? Au umesikiza anavyoimba ile mjomba? Brother, sikufichi sana. Sio kwamba nampakulia minyama, si ndio? Lakini tukizungumzia Vitamin Music, msanii ambaye anaimba muziki ambao wewe unauelewa na mzungu akauelewa, Harmonize anataka apewe maua yake. Ndio. Mimi sijutii kumjua yule mshikaji. Mshikaji anajua kuandika, anajua kuchora muziki. Sio mwenyewe, ndio maana kila siku naongea kwamba Harmonize ana dunia ya kwake kwenye muziki. Na hiyo lazima tumpe minyama yake. Kwa sababu ukiangalia nyimbo zake anavyopangilia, si ndio bana, kuanzia ala, beat, instrumental, si ndio bana, melody zake mwenyewe anavyoimba, anavyobadilisha miondoko, unajua kabisa huyu ni msanii wa Nigeria, sio kibongo bongo. Kwa sababu nikisikiza ile clip anavyoimba, yani kama hauna D3 au D2 huwezi kuelewa chochote. Sawa bana? Mule ndani, si ndio bana, wanachokizungumza Harmonize na yule demu, yani ni rafiki yake ambaye tayari wameshatendwa kimahusiano. Harmonize kashatendwa na yule demu kashate. Kwa hiyo wamekutana, wanapeana story za wapenzi wao ambao jinsi gani walivyokuwa nao. Lakini baadaye hawa wakawa washikaji, mwisho wa siku ikawa love. Ndio bana. Baada ya love, mahusiano. Baada ya mahusiano sasa, vinavyotokea kwenye mahusiano ya Harmonize na yule demu ni kama mahusiano ya demu alivyoachana na mshikaji wake na Harmonize alivyoachana na demu wake. Simu inakuwa shida, mawasiliano yanakuwa shida. Kwa hiyo maana yake wamevuka moto, wamekanyaga jivu. Ushasoma? Kwa hiyo huwezi kumuelewa kwa haraka. Amenikumbusha Best Naso. Best Naso nyimbo zake ni historia. Yaani anaanza kuandika, yani kama anaandika kitabu yani. Kumbe ndo nyimbo. Yaani kama anadisa story hivi. Kumbe ndo nyimbo. Ndio kitu ambacho Harmonize amekirudi kwenye ile ngoma. Kwa hiyo jamaa tumpe maua yake. Kwa hiyo tumpe maua yake. Maua yake sababu gani? Muogope msanii ambaye anakitoa kitu cha nyuma anakipeleka mbele. Afu cha mbele anakipeleka nyuma. Sawa? Kwa hiyo kama una D2 huwezi kuelewa. Maana yake ile ngoma ipo kama hip hop fulani hivi. Kwa mfano wake, yani ukichanganua maana yake huwezi kuelewa, na mtu yoyote mwenye akili ndogo hawezi kuelewa Harmonize mle ndani ameimba kitu gani. Hivi Harmonize nani anamsaidiaga pale Konde Gang kwenye kuandaa hizo nyimbo? Hamna anamsaidia. Harmonize ni kwangu mimi hapa ana kipaji cha kuandika. Sawa? Harmonize ana kipaji cha kuandika. Harmonize usifikirie leo hii, si ndio bana, eti anaweza akachukua peni na karatasi akaanza yule mjomba ana muda anapenda karatasi. Kama alivyoongea Kimambo mara mwisho nimemsikia kwenye interview yake. Hana muda na karatasi. Yeye akiingia studio dakika 2 ngoma imeisha. Kwa hiyo nataka kuniambia pale Konde Gang hamna mtu yoyote ambaye anaweza kumwambia hiki bwana punguza, hiki fanya hivi. Sasa kuna mtu gani pale anaweza kumwambia Harmonize weka hiki? Blaza, yule jamani genius. Jeshi. Yaani Mwenyezi Mungu amempa iko kipawa. Sawa bana? Cha kujua nini anafanya. Harmonize hawezi kukuletea makaratasi baada nyimbo. No. Harmonize nyimbo zake ziko kichwani. Akiamua sasa hivi niingie studio natoa ngoma. Mara mwisho nimekuambia hapa Yanga hii inafungwaje? Sawa? Ile ngoma ameiandika, yani ile ngoma ameimba ndani ya dakika 25 tu. Afu ngoma imekamilika. Na Alikama alikwambia kwamba Harmonize sio mtu mzuri. Sawa bana? Hana peni wala karatasi. Lakini tumeenda studio, si ndio bana? Pale idea imekuja, toa hapo, weka hapo, toa hapo, ngoma imeondoka. Kwa hiyo muogope msanii ambaye hana peni na karatasi. Hasa akiingia studio. Muogope sana huyo mtu. Ndio. Lakini unaona unajua haya mambo sasa hivi si hatuna. Kwa hiyo kwa Harmonize, lazima tumpe heshima yake. Ndio. Kwa sababu gani? Kama aliweza kutoka kule akajitegemea na mpaka sasa hivi, si ndio bana, hivi vichwa viwili hivi, si ndio bana, yeye anavigonga hivi, tumpe maua yake. Ushasoma? Na anashindana nayo na anachokifanya zaidi ya mablaza. Uongo? Harmonize anavyovifanya sasa, kwa sababu sasa hivi nikisema nije kwa Diamond, si ndio bana? Diamond mpaka sasa hivi ana albamu ngapi? Ana albamu moja na EP moja. Sawa? Ana albamu moja na EP moja. Alikiba mimi nakumbuka Cinderella. Sidhani kama na albamu nyingine. Na kama basi mimi sijui. Sawa. Kwa hiyo lazima
tuambiane ukweli, wazungu wanachokijua wao au wanachomata wao kwenye msanii mzuri ni albamu. Yaani mzungu leo hii ukienda kwake kutaka kazi anakuuliza albamu ngapi? Yaani wao wanaangalia albamu, hawaangalii hit song. Wanaangalia albamu, una albamu ngapi? Ndio. Sasa toka hii nchi ianze mpaka sasa hivi Harmonize ndio mwenye albamu 6 mpaka hii akiitoa. Toka hii nchi tuanze kupata uhuru, nitafutie ni msanii gani ambaye ana albamu hata 4 toka tupate uhuru. Kwa nataka kunaambia kwamba kuna yani kuna utofauti wakati wa wasanii wenu na kuna utofauti wakati wa msanii wangu. Ushasoma? Ndio. Tukirudi kwenye pointi ya msingi, toka tupate uhuru, nitajie ni msanii gani ana albamu 5? Mwaka wa kwanza albamu ya pili, kwanza. Mwaka wa pili albamu ya pili, mwaka wa tatu albamu ya tatu, mwaka wa 4 albamu ya 4, mwaka wa 5 albamu ya 5, mwaka wa 6 albamu ya 6. Nani? Kwa sababu hapa anaweza toka atoke Wasafi mpaka sasa hivi ana miaka zaidi ya 9 au 8. Ndio. Chuma kina albamu 5, hii ya 6. Nani ana uwezo huo? Wakati Mwambino mwenyewe anajiita bigi, ana kila kitu, ana albamu 1 na EP 1 ambayo ni 4 na From Tandale full stop. Kwa nyingine najua mimi au unaifahamu? Alikiba nejua mimi si ndio ni Cinderella, na kama kuna albamu nyingine mimi sijui. Labda kama kuna VP hapa sijui. Si ndio? Ndio. Haya, tukirudi nyuma way back, Mr Nice ana albamu 2. Dudu Baya albamu 2. Sawa? Tunaenda kwa TikTok connection kipindi hicho na TMK, si ndio bana? Albamu zao zilikuwa za kundi. Ndio. Sawa? Maana yake uwezo wa wao kutoa albamu mfululizo ulikuwa hamna. Ndio maana nikakwambiaje, hiyo ni IQ ya mtu na akili ya mtu na utashi wa mtu. Ndio. Sawa? Tukirudi tena kwa walivyokuja kina Inspector Aluni. Inspector Aluni ana albamu 2. Sawa? Nakuja kwa huyu msanii ngani imekaa vibaya siju nini Kalipi ana albamu 1. Sawa? Lady JD kama sikosei kama ana albamu 3 au 2. Mr Blue kama sikosei albamu 3. Yes kwenye ubongo wangu watanisaidia mafans kama sio 3 basi 2 Mr Blue. Umesoma sio? Wakaja akina Alikiba baada ya kina Mr Blue, japo kama Mr Blue alimchukua Alikiba kumpeleka studio, lakini alivyokuja Alikiba akaja kusawazisha kizazi kingine cha muziki. Sawa? Ndio. Alikiba kama sikosei albamu 1 au 2 kama sikosei, kama sio 1 au 2. Na nice ni 1 Cinderella. Ndio. Kama sio 1 2 watanisaidia mafans. Ushasoma sijui. Okay. Akaja Mwambino ambaye anasema amekuja kuondoa ufalme wa si ndio? Unakumbuka ugomvi wao ulianzia wapi? Diamond ana nyimbo yake mdogo Mwendazimu kaingiaje. Alikiba hapo amekaa ndani ya miaka 3. Ana goma tai lakini anashirikishwa kwenye ngoma za wasanii wengi. Wakamuita Klaus, akamwambia vipi unampa ya time mwamba inakuaje? Akamwambia mimi kiti changu kina vumbi tu, nikisafisha naondoka. Alivyosafisha unakumbuka ngoma gani aliondoa? Ndio. Unakumbuka ngoma gani ambayo Alikiba alirudi kwa upepo mkubwa na mashabiki wakamkubali? Kama sikosei Kimwana. Iliondoka sana ile ngoma. Sawa? Haya, Diamond alivyokuja kwenye upepo wake na time yake mpaka sasa hivi ana albamu 1 na EP 1. Sawa? Kimekuja kizazi cha kina Harmonize na kina Mario, kina Rayvanny. Sawa? Rayvanny albamu ngapi? Rayvanny albamu anayo? Anazo albamu 2 kama sikosei. Anazo kama 2. Kama 2. Mario kama 2 hivi. Sawa, God Sun sijui kufanyaje na nini sijui. Unajua sasa. Lakini Harmonize ndio msanii ambaye amekuja kudhibitisha kwamba mimi ni tofauti na nyinyi. Nina uwezo wa kuandika albamu back. Kwa hiyo hizo albamu ambazo alikuwa anaziandika Harmonize, target yake ilikuwa ni kufocus international. Na ndio huyu hapa tunamwona hapa Harmonize sasa hivi. Namzungumzia Grammy. Ndio. Na zimeenda nyimbo zake. Ushasoma? Ndio. Ndio huyu Harmonize ambaye alichukulia tuzo pale Marekani. Tuzo 3 na crown. Sawa? Sio wao wanajivisha macrown, hapana. Mzungu amemvisha kwamba wewe ndio msanii bora Afrika Mashariki na Kati. Ndio. Na ni msanii bora wa Bongo Flavor. Sio hawa. Harmonize. Ndio maana hiki kitu ambacho nakizungumza hapa kuhusu albamu, kuhusu uwezo wake, kuhusu utashi wake na kila kitu, maana yake ni kwamba albamu zake 5, sio bana? Au kutoa albamu ya Mama Samia, albamu zake 4, sio bana? Ndio zimemfanya sasa hivi hapa tumzungumzia Harmonize. Tumemfanya sasa hivi Harmonize aite tuzo wapi? Tanzania. Tukaenda kumpokea pale Mwalimu Nyerere. Palikuwa patoshi pale.
na wewe ulikuwepo. Ndio. Ushasoma? Kwa hiyo target za Harmonize ndio bana, sio sasa hivi. Sawa, ndio maana nikasemaje, Grammy itakuja, BET itakuja, tunasogea mdogo mdogo. Nakumbuka mara mwisho Harmonize alisema kwamba ndoto yake ni Grammy. Mkaongea sana, Grammy. Mwisho wa siku nini kinachoendelea mtandaoni? Nyimbo zake 4 zimepita wapi? Kwa hiyo unataka kuniambia wasanii wengine wanafeli wapi sasa? Wanafeli mahusiano, wanafeli klabu, wanafeli starehe, wanafeli kujigamba, wanafeli kufanya vitu, wanafanya vitu ambavyo viko nje ya uwezo wao. Brother, chukua hicho. Kama ndani ya siku 7 unaana wanawake 4 uweze kutoboa. Ndani ya siku 7 unaala na wake 4. Uweze kutoboa. Yaani wewe uweze kutoboa. Hata kulala na wanawake 3 uweze kutoboa bro. Manake wewe tayari umeshajiweka kwenye ngono zembe. Yaani wewe ni mtu hanasa. Na kila siku mtu hanasa uweze kutoboa. Na hata Mwenyezi Mungu akupendi ukiwa na nasa nyingi. Kwa nataka kuniambia wasanii wengine wanafeli kwa sababu ya nasa. Starehe nyingi. Elekeza nasa. Starehe. Na ndio maana unakuta wasanii wengi sasa hivi wamejiingiza kwenye madawa kulevya. Sawa? Kwenye mabange au sio bana? Kwenye madawa kulevya, masindano yale, mabomba, manini. Yaani unajua wanavuta bange, stimu sasa ambayo ile bange halitoshi wanajidunga. Sasa ikishafikia hatua ya kusnip na kudunga, biashara imeishia hapo. Na kila siku fuatilia wasanii wako wengi kila baada ya weekend wako wapi? Wewe umeshamwona Harmonize kwa club toka umjue? Yaani umeshamwona Harmonize ametimba club, anaenda club? Ushamkuta kwa bar? Yaani Harmonize umeshamkuta kwa bar? Ushaona mapapalazi Harmonize anampiga picha labda kwa usemi yote ya nasa. Lakini kwenye wasanii wengine wote kila siku wako hizo sehemu na tunawaona. Harmonize sio mtu wa club, sio mtu wa bar, sio mtu wa starehe. Sawa? Kama starehe anafanya nyumbani kwake pale. Ndio. Ushasoma? Na ndio maana ameweka studio ndani. Maana yake hataki kuungana na hao watu wa nje. Yeye amejua kwenye dunia ya kwake. Studio iko ndani, gym iko ndani. Sawa? Bar yake iko ndani pale. Sasa tukienda hapa tunagonga vitu vyetu fresh. Ndani mle ndani. Ukimwona yuko club, basi kazi. Ukimwona yuko bar, basi kuna kazi. Ukimwona kuna casino, basi kuna kazi. Lakini humkuti Harmonize sehemu tofauti. Ndio. Ushanisoma? Kwa hiyo ni kutunza energy ya muziki wako. Blandi. Ushanielewa? Ndio. Sasa wasanii wenu wengi waliokuepo kama nilivyokuambia. Si ndio? Wanataka kuonekana na Ashura, Fatuma, Aisha. Wao wakipata pesa Mlimani City wakaonekane. Si ndio? Muziki blaza uweze kutoboa. Wasanii wetu wengi sana wako kwa sababu na starehe za nasa ndio zinazowatesa. Ukiangalia hicho, angalia wasanii wetu wote malegend wa zamani. Kimewatesa kitu gani? Starehe ambazo hazina msingi. Clue ambazo hazina msingi. Wewe una watu zaidi ya 20 nyuma. Why? Unaingiza kitu gani? Unapata kitu, ndio maana jeshi ni jeshi la mtu huyu moja. Pesa yake kiingia na ingia sehemu hii moja. Sio mikono ni kwa mingi. No. Sisi tuna dansa sisi. Tukiwa tunakaa tunaita dansa kwa kibao. Ushasoma? Kwa hiyo kwangu mimi Harmonize ni msanii ambaye tutakuja kujiona vitu vingi sana. Na atakuja kuleta vitu vingi sana.